Kenapa kamu lamu aku nama Skio sasa bro? Anak. Bakal dia menjengi. Na nyinyi wana nikiza tofauti ni mkubwa. Hata kamera ziwaoni. Wewe twende ni kofi ni tuone vizuri. Tutoka kugoma la mwanzo kwa kamera. Eh, tutoka kwa tofauti. Unajua mjini. Huyu jamaa amenisumbua sana DM nikamwambia tupatane hapa Thursday utakuwa. Na ameningoja the whole day man. Classic bro mimi watu wananiandama bro. Hata si mimi kwa sababu mimi napana mlango. Lakini ni iPhone. Nadhani kuna pesa ulikuwa unatumia iPhone. Eh? Nadhani kuna pesa akanipiga bro. Walikupiga wangapi? Hata upanga mlango wangu. Unaona upanga hapa hivi. Hao walikuwa wakosea mlango wangu. Yaani uko na shingo upanga. Walai. Kipindi imetoka huko usiku ndio. Wewe ni Mluya. Jana ndio ni Mluya. Ni Mluya usikae sema ni kuna kipindi imetoka huko usiku. Wewe unapenda mahindi. Unapenda mahindi. Kundo gani tazembe kupiga kabisa yani. Manze bana mimi nimepatana Luka like hapa nasikia vizuri. Sisi tukisema niko na sura mbaya na kuna ndugu yangu. Ni Luka again. Okay. You look immediate. Napa tutafutane tufanye sinema, si ndio? Nataka nataka nishoot kama zile za kina wanaitoka nani hawa wenye wana copy paste mara nyingi. Mimi mwigizaji mimi mwenyewe kabisa nafanya vizuri kabisa. Unafanya mimi nafanya tamtandika tamthilia Kiswahili. Riwaya. Anajua Kiswahili sanifu. Napata mtami ambaye atasimamia katika riwaya zangu, katika tamthilia zangu. Hata unajua mimi napenda kuweka vitu alafu naweka wazi naonyesha kwamba kuna kitu ambacho nimekiandika. Unaandika kama set book kama unaandika tu ya unaandika filamu ambayo nitamtia kama unaona kama zora hivi unaona kwa tamthilia ambazo nimeandika na ambazo niko nazo ambazo zingine tu ndio Nairobi madirekta wengine ni wa kona tamthilia pole pole unaona unajua mlamo hapo na shatikai pia mke wangu mimi tamthilia ambayo ndama ya mke wako tamthilia ni mwisho wa mwezi ama gani unaandika hapo sio mwisho wa kosa mwisho wa kosa hata kuna siku ni mabadala kuna mingi sana unajua sasa hizi bro hilo industry inaenda huku sasa kwa movie kwa sababu Netflix wameondoa kuna siku nimeandika tamthilia nikapata kuchukua kuprint baadaye kuandika jina langu anaandika lake unaona anaandika mlamo wa documents bana sababu Ah, wala hizi zinaitwa mulamwa documents bana. Hadi wamemzee mimi. Mulamwa document 1, mulamwa document 2. Kabisa bro yani. Lakini huyu jamaa ametafuta sana like dream yake kubwa ilikuwa patana na wewe. Hata nikashindwa ni aje ajipatana na wewe. Tumepatana ndio hawa sisi sasa. Mimi nasema huyu jamaa ametumbua sana. Amenisumbua sana kwenye DM nikamwambia tupatane hapa na tunakuja hata sana. Kila siku nikamwambia lazima atapatana na mulamwa. Ulikuwa utawala. Nilifika lakini wakati nilifika kwa sababu mabazi yangu ilikuwa vizuri kabisa kwa wale walinzi wakanishuhudia wakanizia siku ingia ndani. Sasa kabili ni tena nipige Black Monday kwa nyumba tena unajua. Haina mambo. Lakini usani kwa hivyo. Kuna kipindi nimekuja ulikuwa na sinema shutani mimi kwa national cinema pale. Kwenye cinema pale. Nikapiga mguu pale kwa kufika pale bana. Watu washatambarika wameshikomesha. Wameshaisha. Saa nne hivi watu wametoka. Sasa haina mambo. Utapata tena. Wewe ulikuwa na namna ya kufanya nini wewe? Yaani mimi nataka mimi ni mtizaji mwenyewe. Yaani mimi mguu natafuta za Kiswahili. Mimi na buni niko na konde na buni bro. Na mimi mzaji mwenyewe tena. Sasa kwa hivyo mimi nimeenda kufanya naye kazi kabisa kwa sababu nikaa kwa sababu yeye ni mtu karibu saizi jamii imemkubali na anajua katika jamii kwa hivyo akinipa hiyo nafasi na mimi pia nashukuru kabisa yeye. Kumbe unasemaje? Mimi nasema nimefurahia kupatana na mtu sura mbaya kama yangu. Yaani mshanguko exam wa wizi. Unajiona kwa kio la kio hapo. Sasa nimefurahia na nafurahia kazi fanya unajua mimi napenda ngam msanii mwenye akikwambia anafanya usanii anakuonyesha ndio hii si hata nasema nitaenda kufanya kwa nayo so tutapangana tuone tunaweza shoot nini tunaweza achieve nini hizo riwaya matamthilia tuone tunaweza fanyaje si ndio ndio tunatumia kuna mambo sana na madirector wenye mna watch huko bana angalieni talent kama hizi hapa wanaandika wana act ni mali tupa kupeleka hizo vitu ndio hakuna so let's watch them out si ndio tulesha manze sana sana so safari yako ya usanii official imeanza bro uko na sura already bado sasa tafuta numbers na mlamo tafuta numbers nayo sasa pia kila siku lakini sio unajua si ya simu yani numbers ma fans atakuonyesha huko haya shika hata sisi tupige picha nibaki na copy yangu moja hapa hata yeye ana acha tuanze na selfie kwa sababu zionekani twende kofia hapa
moja na kumia hapa. Ah, akitoa kofia hata fanana. Ni kama wajako yafika. Haya, mtu atupige na huko itakuwa vyema.